na Roho Mtakatifu. Amen. Tuketi chini tafadhali. Wakristo wote wa kanisa letu la St. Peter's Ndalala, mniruhusu ni wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nyinyi ni wazima. Amen. Jambo la kwanza nataka kusema, je, kuna mtu kwa maisha yako amewahi kukusimu? Je, kuna mtu kwa maisha yako amewahi kukuchokesha? Kuna mtu kwa maisha yako unafikiri? Kuna mtu kwa maisha yako unafikiri ya kwamba hata hangestahili kuwa kwa maisha yako? Nataka kusema kuna watu dunia hii ambao wakati mwingine wameongea vibaya juu yetu. Kuna watu ambao wakati mwingine wamesema uongo. Kuna watu ambao wametufitini. Kuna watu wametupangia njama mbaya na tunajua. Siku ile ambaye kulikuwa na vita huko kwetu, kulikuwa na mtu mmoja ambaye baba yake na mama yake walichinjwa na baadaye wakarushwa kwenye choo. Na yeye alijua mtu ambaye alitenda mambo haya. Na baada ya huyu mtu kufunguliwa kutoka kwa jela, huyo mtu alikuwa ni mchungaji. Kama ni wewe ungefanyaje? Unajua mtu aliyeua baba yako, aliyeua mama yako wako pale, amefunguliwa kutoka kwa jela, na tena ni jirani kabisa, sijui utafanyaje. Kuna mtu saa zingine amewahi kukufitini kwa mume wako, au mtu amewahi kusema vibaya juu yako kwa mke wako, au kwa baba yako, ama ameambiana ripoti mbaya, je, utafanyaje? Leo nataka kuongea kuhusu maneno ambayo ni mazito. Na maneno ambayo ni mazito utafanyaje? Watu ambaye wamekutendea mabaya, hata wengine saa zingine walijaribu kukuwekea sumu, je, utafanyaje kwa watu ambaye wamekukosea? Leo nataka kuhubiri kuhusu Zaburi ya 35. Zaburi ya 35 iliandikwa na Daudi, na aliandika akiwa na uchungu, kwa sababu kuna watu walikuwa wamesema maneno mabaya kumhusu. Kuna wengine walipanga njama na hata wakamtegea kamba iweze kumnasa, na hata wakachimba mitego na wakafanya maovu juu ya mfalme Daudi. Je, utafanyaje watu wakikufanyia hivyo? Siku moja nilikuwa kwa matatu, na nilipokuwa kwa matatu nikaona mtu mmoja alikasirishwa kwa mtu mwenye alimkanyaga. Akamwambia, stupid in Jesus name, au tu unaweza kukutukana? Kuna wengine wanafikiri utalipa mabaya kwa mabaya. Kuna mama wengine wakikosea wanasema, nilitaka niende nimwambie, nimtukane hata yeye asikie. Je, tutafanyaje watu wakisema kinyume yetu, wapange maovu hata kuhusu watoto wetu? Kuna wakati mwingine watafanya mabaya, watafanya maovu, na hata baadaye wataweza kutuelekeza vibaya. Je, utafanyaje? Maneno machache nataka kuyasema. Jambo la kwanza, nikifanyiwa mabaya, watu wakiongea juu yangu, kitu ambacho nitafanya, nitamwachia Bwana. Kitu cha mahubiri yangu siku ya leo, Wakristo wa St. Peter's Ndalala, nitamwachia Bwana. Hata watu wapande maovu, nitamwachia Bwana. Hata watu wanene vibaya juu yangu, nitamwachia Bwana. Kwa nini nitamwachia Bwana? Ni kwa sababu tatu. Jambo la kwanza ni kwa sababu Bwana ni shujaa wangu. Amka unitetee Bwana. Yeye ni shujaa wangu. Sitapigana mwenyewe, nitamwachia Bwana. Sitalipiza kisasi kwa sababu kisasi ni ya Bwana. Nitamwachia Bwana kwa sababu yeye ni shujaa wangu. Daudi anaandika anasema, utete na wao wanaoteta nami, upigane nao, chukua mkuki. Ni Mungu ndiye shujaa wangu. Sitaenda kwa binadamu, siwezi enda kwa mganga, siwezi enda kwa yeyote. Nitamwachia Bwana kwa sababu yeye ni shujaa wangu. Wewe mama umesumbuka na jambo, mwachie Bwana kwa sababu yeye ni shujaa wangu.
Hata ukisikia wengine wameweka mizizi au irizi au wamefanya biashara yako iende chini, wewe usiongee na wao. Waachia Bwana kwa sababu Bwana ni shujaa. Bwana asifiwe. Amen. Jambo la pili, waachia Bwana kwa sababu Bwana ni ngao yangu. Mungu akiwa ngao yangu anageuza mambo. Anageuza mipango ya watu na kuiharibu. Hata mitego anaziondoa. Bwana akiwa upande wangu, akiwa ngao yangu, atageuza mambo yote. Nataka kusema kuna wengine walifikiri hautaishi mpaka leo. Na hata wengine walipanga. Lakini ukweli Mungu aliyakiuza. Bwana asifiwe. Hata Yesu Kristo wakati huu wakati wa Sauli. Tunakumbuka vile Yesu alisulubiwa, na aliposulubiwa kuna wengine walipanga maovu, kuna wengine walipanga mabaya juu ya Yesu Kristo. Hata wakatoa watu kusema uongo, alimkufuru Mungu. Na hata wakampeleka msalabani, wakamdunga mkuki. Lakini yeye alijua Mungu ni ngao yake. Siku ya kwanza aliposulubiwa na baadaye akafa. Lakini nashukuru Mungu akiwa nguvu yako kwa sababu anageuza mambo. Walipomua Yesu walidhani wameshinda. Kumbe badala yake mimi napata wokovu. Na siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Waachia Bwana atageuza mipango ya watu. Hata mwingine alisema utabarikiwa na watoto, sasa angalia una watoto, hata wajukuu. Wengine walisema haitawezekana, lakini kwa Mungu inawezekana. Wewe usipigane, usiwe na kisasi, waachia Mungu ambaye ni ngao yako. Na akiwa ngao yako, hii Zaburi inaitwa kwa Kiingereza imprecatory psalm. Ni Zaburi ya kuomba ghadhabu ya Mungu. Kwa sababu Mungu ni shujaa wetu na Mungu ni ngao yetu. Na jambo la mwisho namaliza, Mungu ni wokovu wetu. Hata mambo yaliyo magumu, Mungu ni wokovu wetu. Na akiwa wokovu wetu anatupa furaha. Hata kama tunapitia stress, anatupa furaha. Anatupa msamaha wa dhambi. Hata watu wakati tunasema tunaweza teleza. Lakini Mungu akiwa wokovu wangu atanipa msamaha. Ananipa tumaini la uzima kwa milele. Mambo matatu wakati watu wanapokupangia njama. Wakati watu wanaposema uongo juu yako. Na hata wakati watu wanakutakia mabaya. Na hata saa zingine ni mtu karibu, waachia Bwana. Kwa nini tunamwachia Bwana? Ni kwa sababu Bwana ni shujaa wetu. Ataamuka na apigane. Na yeye akipigana atatupa ushindi. Jambo la pili, Bwana ni ngao yetu. Na vile alikuwa ngao ya Yesu Kristo, na siku ya tatu akamfufua. Kwa hivyo waachia Bwana ambaye ni ngao yetu. Na jambo la mwisho, waachia Bwana ambaye ni wokovu wetu. Atatupa amani, atatupa msamaha wa dhambi na matumaini. Kama kuna mambo ambayo yanakusumbua, kama kuna mambo ambayo yanakukosesha amani, nataka tumwachie Bwana. Taka kama unahitaji niombe pamoja nawe, simama tuachie Bwana. Sasa zingine hata yamekukosesha amani, waachie Bwana. Na Mungu atakuwezesha. Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, wakati mwingine watu wanapanga mabaya juu yetu. Baba, vile Daudi alipangiwa mabaya, yeye alikuachia kwa maombi. Hata siku ya leo tunataka tukuachie wewe. Kwa sababu wewe ni shujaa wetu. Wewe Baba Mwenyezi ni ngao yetu, na wewe ni wokovu wetu. Tunawaacha mambo yote katika mikono yako ya milele. Na Baba mwema, naomba baraka. Naomba amani wakati huo msimu wa upanzi. Hata kuna wengine wamekataa kulipa madeni yetu. Kuna wengine wanaeneza hujuma juu yetu na hata maneno mabaya. Tumekuachia wewe ambaye ni ngao yetu. Wewe ambaye ni shujaa wetu, na wewe ambaye ni wokovu wetu. Tuondoke tukienda nyumbani tukiwa na amani na uponyaji na hata furaha. Utubariki na utuongoze kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante.